Unaanza na button ya gear, unaminya kwanza kama ule button ya kuashia ipishende kama sekunde moja, na mia na mnaya afu nakuja za sauti zote mbili. Itakuleta hiyo kushusha sauti, roda, recover, zeni utaminya ok kwa button ya kuashia power button. Tusubiri simu yako ilete menu ya kubutia. Imeleta no command. Utaminya button ya kuashia, utaminyilizia ndani ya sekunde moja. Sekunde usipishane sana, afu naminya na kupandisha sauti. Ukiminya ya huku, unaminya na kupandisha sauti ya kuju. Itakuletea na mdeni utashuka wipe back to reset kwa kutumia kupandisha sauti. Zeni ok kwa button ya kuashia. Zeni yes, delete user data, utaminya ok. Nadhani hadi hapo utakuwa umeshaweza kuformat simu yako. Tusubiri hapo format, nakwambia formatting. Ya hapo utakuwa tayari. Pia unaweza uka wipe data, wipe cache partition kwa ajili ya usalama zaidi. Utaminya button yako tia na uta format zeni na unajua unaminya okay. Reboot system now kwa ajili ya kuwasha simu yako. Ya hadi hapo simu yako nadhani itawaka, zeni tuendelee na shughuli zingine. Utaenda kwenye start. Ta skip. Kama tunavyoona hapa ina FRP kwa ta skip. Skip always.